Ha, hii stima kwa nyumba yenu yote na hakuna mtu atalipisa pesa wewe tunakuwekea stima utakuwa unalipa bili ya stima ukisonga mbele ninyi mnanielewa na sio nyinyi pekee yenu hapa bomet mpango yetu kwa mwaka huu kufikia disemba tunataka kuunganisha watu elfu kumi na mbili kwa stima bomet county na tunataka kusukuma hiyo mpango kwa sababu tumewawekea pesa bilioni moja ya kuunganisha bomet county Mimi najua vile vile saa zingine stima inakatika si kweli hiyo yeah. mpango ya stima kukatika kila wakati sasa tumeweka mpango maalum tunaweka line mpya ya kutoka narok mpaka bomet mpaka Sotik iungane na kule eh, western na nyanza hiyo line mpya tumeweka karibu shilingi bilioni mili kujenga na hiyo tutajenga ndani year hiyo laini itakuwa inafanya kazi na ile blackout wanga inapatikana sehemu hii tutakuwa tumeimaliza kwa sababu tunataka kila sehemu ya kenya iweze kusonga mbele mimi nimefurahi sana kwamba katika hii maduka madogo haya yule jamaa alikuwa alikuwa na studio huko sasa hapa alikuwaal Alikuwa anasukuma mambo kule Bomet Town. Kwa sababu kulikuwa na stima. Alikuwa na studio akasema amefukuzwa huko na rent. Sasa amefika hapa kwake hakuna mambo ya kulipa rent, ako na studio stima inawaka. Si Hata ameenda kuniimbisha nyimbo nyingine hapo asijua alikuwa anasema hiyo wimbo ilikuwa inasema ati kila mtu afanye kazi. Kwa sababu hiko siku utasimama mbele ya Mungu kuulizwa. Si So mimi nimefurahi sana. Mimi nataka niwaeleze watu wa Bomet ya kwamba ile mpango ambayo tulikuwa nayo ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi sasa tumeiweka tena mwaka huu tuko na bilioni49 kenya mzima nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila kijiji kila sehemu ya kenya tunaweka stima hapa kwenu mtatuambia ni kijiji gani bado kuna giza ili tuweze tuende kuweka stima tuweke mwangaza ndo shetani ahame yeah. shetani anapenda mahali yeah. so tunaweka kusumbua <gulia> tumekubaliana watu wa Chemamul na ahamehndmahasotutoausmtumuaiawatu yeah. tumeelewana yeah. leo vilevile vile, mimi nimekuja area hii yenu sio kwa mambo ya stima peke yake pia asubuhi ya leo nimeanzisha mambo ya barabara yenu mambo ya barabara ya kutoka um, Kiogong hapo kwenda Cap Kisosio kwenda mpaka Sigor kutoka Sigor kwenda mpaka Chebunyo na kutoka Sigor kwenda mpaka Kibrere huko chini ipande ikuje mpaka Longisa hiyo barabara karibu kilomita sabini tumeweka pesa tunajenga barabara nyingine nimekubali ya kutoka Cap Queen hapa kuteremka kwenda Olbutio kwenda mpaka Siongiroi hiyo barabara pia tutajenga na barabara zile zingine ambazo zimeharibika kidogo kidogo kuna barabara tulitengeneza lakini sasa zimeanza kuharibika nimemwambia waziri murkomen hizo barabara zote aweke pesa tufanye ukarabati na mimi nawauliza wabunge wetu tushirikiane ili tuhakikisha kwamba hizi barabara zote zinapitika wananchi wafanye biashara tuendeshe kilimo tujenge uchumi tufukuze umaskini tunaelewana jameni tuko pamoja mimi nimekuja hapa leo bomet nataka mnisikize vizuri kuanzisha pia mpango wa affordable housing mlisikia tulisema wakati wa campaign. ya kwamba tutakuwa na mpango mkubwa ya housing ambayo itatusaidia kuajiri vijana mamilioni kenya nikiongea na nyinyi sasa manyumba 60 inaendelea kujengwa saa hii sehemu mbalimbali mbali za kenya vijana tayari tuko na vijana 140 wanafanya kazi Leo mimi naenda kusukuma ya Bomet. Hapa Bomet awamu yetu ya kwanza tunataka kujenga nyumba elfu tano. Na mimi nahitaji vijana elfu kumi wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Bomet mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Pale inatakana architect, engineer, quantity surveyor, plumber, electrician, tunataka carpenter, tunataka mtu ya mkono, tunataka mtu ndio? tunataka wengine watafanya kazi kwa kampuni ya simiti tunataka wengine wafanye kazi kwa kampuni ya chuma tunataka transporters. tunataka watu ya kufanya huko kwakware watuletee mawe na kokoto tunataka kila mtu tufanye kazi nyingi hawa vijana wapate ajira na vilevile tuweke makao mahali ambapo haituletei hasara ya, ya kugawa shamba ambayo tunatumia kuzalisha chakula hawa vijana sasa wadogo hawa

Nye, nye yeah. kwa sababu tukikatakata hii mashamba tutakosa mahali ya kulima na tutapatwa na njaa ama namna yeah. so hiyo manyumba yote tunajenga tunataka kuwa na townships, mahali watu wanaishi hivyo ndivyo imepangwa kote Hakuna kuishi mahali ambapo tunaweza kutumia kuzalisha chakula kwa sababu wananchi wanaongezeka lakini ile ardhi tuko nayo haiongezeki lazima tutumie mbinu mpya hakikisha kwamba tunazalisha chakula na ndio sababu hiyo watu wa bomet mimi pia niliwaahidi niliwaahidi vile niluwahidi wa kenya ya kwamba mambo ya kuzalisha chakula itakua kipao mbele kwa hii serikali na tuliwaambia ile mbolea ilikuwa imefika tutateremsha chini hii bei ya mbolea hapa bomet ni mnanielewa na mimi nataka nyinyi ambao ni wakulima hiyo bei tumeteremsha chini ile tutasaidia nyinyi tena ni kutaremsha bei ya mbegu mzalishe chakula ndio tuweze kufukuza njaa Kenya hii tuzalishe chakula ya kutosha tumeelewana ndio mliona nilikuwa na wakazia macho wale watu wa kwa kichwa nikawaambia hata mkiweka sufuria miaka kumi bei ya unga iweze kushuka mpaka tuende shambani tulime tuzalisha chakula zaidi chakula ipatikane ndio tuweze kupunguza njaa wewe mtu hapa umetwa acha hata kama wewe ni mganga wa kiasi gani ukiweka kwa kichwa bei ya unga itakuja chini Sio ni ukumbavu ama ni ujinga ama ni yote mbili <laughs> so nataka <laughs> kupangana namna hiyo tupangane hivyo na vilevile vile, mimi nimefurahi ya kwamba nyinyi mnasomesha watoto wenu sisi tumesema hatutaki mtoto hata mmoja apaki nyumbani mahali penye wakenya wanapata usawa mtoto wa tajiri mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu na ndio year tuliajiri waalimu l 5 wa 6 mwaka huu naweka kwa budget tena tunaajiri waalimu wengine elfu ishirini kwa sababu tunataka kila mtoto wa kenya akienda shule apate masomo ndio tuweke watoto wote wa kenya wote usawa tumeelewana watu wa tuko pamoja tuko vile, vile mbali na kujenga ajira kwa ile kazi tunafanya pale kwa affordable housing nimekubaliana na wabunge akiwema yegon huyu wenu hapa na tumekubaliana ya kwamba sheria ya cdf sasa tumeibadilisha mimi nishaweka sahihi kidole tayari hiyo sheria sasa itatusaidia kujenga ict hub. kila ward ya kenya tutakuwa na ICT hub mimi nitaweka kompyuta tatu tutaweka inne tutakuwa na waalimu wa kufundisha hawa vijana na tayari nimeegete na marekani nimeegiet na watu wa ujerumani na ufaransa na wamekubali wapatie vijana wetu ajira kwa mtandao ama nyinyi vijana mnanisikia yeah. kalei yeah. <laughs>

hawa vijana wakuje wajifunze pale mia tatu, mia ine, mimi ni mi na ajira kila mtu aweke mtua kompyuta aweke dola kwa mukkila mtuajipanna hpo weweborawekeol kwa hapo, na hapo wewe, bora, dola kwa mbuko, wewe usijali mambo ile ingine. jameni so mimi nataka niwashukuru sana mimi nimefurahi kufika area hii bado mimi niko na kazi ingine hapo na mimi nataka niwahakikishie kazi ya kubadilisha kenya ni kazi yetu sisi wote na mimi niko na imani ya kwamba kwa pamoja tukiungana tukiwa na malengo yetu vile tumelenga vizuri na tukiamua vizuri vile kenya itasonga mbele kenya hii tutaibadilisha sisi wote tukiwa hapa na kwa hivyo mimi nawashukuru wale mko shambani mtusaidie kuzalisha chakula mtatusaidia kuzalisha chakula yeah. na mi mmezalisha chakula mpaka mmetusaidia tunalisha wakenya wengine kutoka bomet. so asanteni sana mimi nawashukuru mimi nawapenda na mimi nataka niwapatie hakikisho ya kwamba bomet itasonga mbele wakati housing na na mambo ingine mingi ambayo tunafanya pamoja na hawa viongozi wenu. Mimi nataka niwashukuru hawa viongozi kutoka governor, seneta, wabunge, MCS. Wote nimekubaliana na wao atutake nwarwara. Sisi tunataka tufanye kazi pamoja. Sisi wote tuungane. Na mimi nataka niwaulize viongozi wote mkutano sisi tunakuja hapa mambo ya hawa wananchi. Si ndio? Simaneno ya viongozi tulimaliza. Sinyi mlienda kwa debe mkapiga kura mkachagua MCA, mkachagua mjumbe, senator, women rep, pamoja na governor. Bado hiko kitingine mulipakisha? Simpaka 2027. Sasa tutaki malumbano ya hapa katikati, please. Nyinyi viongozi wenzangu, mambo ya kupangiana ati unaenda unakusanya vijana wakuja wapigie huyu kelele. Huyu anapanga ule apigiwe kelele. Hiyo ni ujinga. Sijui kama tunaelewana. That is foolishness sisi nafasi tuko nayo sasa ni nafasi ya kupanga mambo ya hawa wananchi hawa wananchi wanataka kuchukua barabara itajengwa sangapi wanataka kusikia mambo ya maji wanataka kujua hii stima tunaunganisha watoto wetu wanasoma mambo yao ya kilimo inaendelea ajira ya hawa vijana tumepanga hiyo ndio mambo wananchi hawa wanataka kujua sio umaarufu ya kiongozi huyu ama kiongozi ule

mimi nawauliza viongozi wote wa kenya tukienda kwa mambo ya maendeleo wananchi hawataki kujua umaarufu wa viongozi saa hizi wananchi wanataka kujua mambo yao ya maendeleo wanataka kusikia mambo ya barabara stima maji ukulima watoto wao wanasoma namna gani saa hii nimeambiwa hapa bei ya maziwa bado iko maneno mimi nataka niambie kcc tumekubaliana kuanzia mwezi huu tarehe moja mwezi wa tatu KCC watakuwa analipa shilingi hamsi kwa lita moja ya maziwa na tumekubaliana inalipwa kama vile mshahara inalipwa ikifika tarehe tano mambo ya pesa ya mwananchi imelipwa ya maziwa na I will make sure ya kwamba hiyo kazi imefanyika namna hiyo hakuna vile mwananchi anaweza kupeleka maziwa yake anaongeza anangojea miezi miwili miezi mitatu hiyo ni mambo ya bure na tumekubaliana na kcc na hao wabunge wangu mimi nimekubaliana na wabunge tunaweka